lakini sehemu nyingine pia naweza nikazungumza, kuna baadhi ya watu ambao wanatusambazia kazi zetu. Tunapita sehemu mbalimbali, wapo watu wenye laptop, hawa watu ambao wana computer wanaobani, kwa kweli ni watu, na pia ninawashukuru sana. Ni watu ambao wanatusambazia kazi zetu. Kwa mfano pofika Magu, kuna DJ Ntambi. Ni jamani jitahidi sana. Kwa kweli anafanya mambo makubwa. Ukifika Magu nadhani hata mtoto mdogo ameza bana kwa DJ Ntambi ni wapi? Atakwambia twende nikupeleke. Kwa hiyo hawa watu nawakubali sana. Pia na wengine ambao siwafahamu kwa majina, lakini nawapa big up sana wanaotusambazia nyimbo zetu. Mungu awabariki sana. Inshallah. Lakini pia kuna mmoja ambaye tunaweza kumlisahau. Kuna wengi ambao wanatamani kujua jina langu halisi. Mimi jina langu halisi kabisa tofauti na Bhudagala. Bhudagala ni jina ambalo nilitoa na bibi yangu kwanza. Ni jina ambalo liko la utani. Nilikuwa na mwili mdogo mdogo sana kama samaki dagaa. Ndio. Mwana bibi akasema, "Kaka Bhudagala tu wake naka." Jina langu halisi kabisa mimi ambalo nimesomea. Kwa sababu kuna majina ambayo unapewa na wazazi ambalo unaweza kupewa na mzazi bila wewe kulipenda. Sasa. Lakini la Bhudagala na mimi naweza nikasema kama hili nao ndio ambao nimelipenda. Ni jina halisi kabisa naitwa ni Fikiri Thomas Pius. Naitwa Fikiri Thomas Pius. Makazi yangu mimi napatikana Serengeti. Wengi wanakuwa wanajiuliza Bhudagala yuko wapi? Mimi nipo Serengeti. Wilani Serengeti mkoa wa Mara. Ninapatikana hapo kijiji cha Nyankomogo. Kata ya Rigicha, tarafa ya Gurumeti. Nipo karibu na hifadhi ya taifa sana, sio mbali sana. Nipo naingia kwenye hifadhi. Tunakula nyama tu za nyama. Baba nyama saizi babu kigusa hapo baba. Yaani hapo hapa ingiliki saizi. Yaani bora uhangaike na hata na mirenda kuliko kuingia kwenye nyama huko. Eh bwana, kama ulivyosikia ni kwamba shukrani nyingi zimemwendea DJ Ntambi anayesambaza nyimbo za wasanii, anapatikana